Wanapadanga aje? Wanapadanga aje? Si ile style ya kupanda, lakini sasa wakati wa kupanda. Mwea iko pale mbele. Iko huko mbele. Gani? Ada kwa gua? Anakaa kuwa na upepo. Hii barabara inaenda hadi wapi? Inaenda hadi hiyo. Sio, nilikuwa nakwambia. Mwea hii unaenda iko na distance nyingine iko na pale ndani. Hii ndio inaitwa mwea irrigation scheme, where a lot of life comes from. Magari zinapita zikibeba mchere na wengine tunaona wanaendelea kupalilia mchere. Watu wako janda kweli kweli.